Yes. Hata bwana yake alikuwa mashuhuri sana. Huyu mwanaume anajua maneno. Kwa hivyo leo tunataka tukamilishe ziara yetu. Hata tukapitia kwa nyumba ya gavana wenu na akatukaribisha vizuri sana. Tumetoka huko upande wa Nyamira na Kibirigo na tukaona vile watu wanajitahidi. Lakini kuna matatizo mengi. Matatizo ni ya kuharibiwa uchumi na serikali ambayo haijui inafanya nini. Na ndio leo na nimezungumza pale katika roundabout, mahali ambapo kuna umuhimu wa kihistoria. Nikasema hivi, Kenya hii inatawaliwa na sheria. Ingawaji hawa kwenye mamlaka hawatambui sheria. Juzi hata Ruto akasema mahakama ilifanya vizuri sana, ikarudisha ile maneno ya ushuru ndio wapate pesa nyingi zaidi, yani akamue hata zaidi. Lakini tumerudi kwa mahakama, na sisi kama wanaazimio tunapinga hii, tunapinga kwa nguvu zote utoaji wa ushuru kwa lazima, na tunajua tukisema hivyo tunasimamia maslahi yenu. Je, mnatuunga mkono? Wangapi wanatuunga mkono? Nataka nione kwa mkono. Tutapinga. Lakini ambacho nataka niongee, kule Mount Kenya wanatolea ushuru watu avocado. Avocado wamekataa, wamefanya maandamano. Lakini wanajifunza kwa Kisii. Wakati wa maandamano Kisii ilikuwa namba moja, mjipigie makofi. Wakisii wana uoga, na tusije kuuzua uonga huku na Kenya kwanza. Kwa hivyo wao wameshtuka na vile gavana wenu ako na ukakamavu, ako na roho safi ya kusaidia watu yake waliomzaa, anajua shida zao. Wakaona lazima wajaribu wamfanye hata amanyamazishwe. Wangapi wanasema hawezi kunyamazishwa? Nyinyi mko tayari kukataa na gavana? Na sisi tunahakikisha Kenya nzima inajua Simba Arati. Wanajua kuna makucha. Sawa sawa, anajua anapendwa na wazee wa kanisa kama mzee wangu hapa, anapendwa na vijana, anajali maslahi. Mimi natoa, I've given serious notice. Tunajua wana mpango waseme Simba Arati ako na magun, walete bunduki waende kwa nyumba yake waweke huko, waje wamshike. Wanasema mtu gani huyu mwenye ushawishi mkubwa namna hii, sio tu kwa Wakisii, Kenya nzima, hata Nyanza nzima. Huyu hata heshimu Ruto, tunamshika. Kwani Ruto ni Mungu? Yule ambao tunaogopa ni Mungu. Wangapi lazima tunaogopa Mungu peke yake? Wengine ni kumenyana, wengine ni kushindana. Vile sasa umesikia ndugu yetu Raila, tunamtafutia kiti aende huko. Na hata kwa mpango huu tunawashukuru hawa wa Kenya Kwanza, wamesema wao wana shida na Ruto na Raila, kwa sababu Raila sasa katika eneo la East Africa amepata kura ya Kenya, amepata kura ya Uganda, amepata Tanzania, amepata Rwanda, amepata Burundi, amepata South Sudan, amepata hata Somalia. Hiyo ndio jamhuri, hiyo ni East African Community. Na hiyo ni round, wakati huu Afrika nzima inatambua kwamba viti hivi lazima vizunguke. Aliyekuwa mamlakani ambaye atatoka mwezi Februari mwaka ujao anatoka nchi ya Chad. Chad inahesabiwa kama Central Africa. Kwa hivyo ni wakati, ndugu huyu, nimefurahi sana, mmoja wetu amesema atakuwa baba wa mababa. Na ni wakati wa Kenya itoe, kwa sababu ni lazima tupindue upinde. Wao wamezoea kuibia baba kura. Kuna hiyo? Wamezoea? Kalonzo atamweza kweli? Na wajue baba amesema kwa hapa. Sasa tunajua hii ya kufanya hivi na ya kufanya hii. Wewe sio hiyo ya uchawi wewe.
Lakini nasema hapana, tuamini uchawi, tunaamini nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumekuja vijana, mjue bado kuna kazi ya kufanya ili tuwasaidie. Governor, you are spot on. We have said, nikitoka Kisii leo ama kesho, mimi nataka niwaambie NSIS, DCIA, County Commissioner, the OCPD, tukisikia shida ya kwa governor Simba Arati, Wakenya wataandamana kutoka Lake Victoria mpaka Mount Kenya, na wataona shida ambayo wataweza kujua, watamnaulewa mamlakani, because wale wabaya zaidi hata wanashinda mkubwa yao, wanadhani watakuwa namsaidia Ruto kwa kuangamiza Simba Arati. Hey, kwa hivyo don't worry, hao wengine ni wadogo zaidi. Tunataka mjue kwamba, nataka tujue kwamba Simba Arati yako pamoja nasi. Hao wengine tutavinya tu masikio, hiyo siwapatie namna hiyo. Ni nini mlichagua, mnajua vile mtafanya. Wacha basi nikamilishe, wacha nikamilishe, sindampatia mrefu. Hey, ya nini mingine? Hey, wacha tuongee yale makubwa. Yale makubwa ni kwamba muna gavana ambaye lazima aheshimiwe. Wangapa nasema Simba Arati lazima aheshimiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru gavana, unajua hii family hapa, ili kama ishara ya kwamba tunasaidiana na watu wetu hawa. Wewe mwenyewe ulikuwa unauza vegetables, you understand what this mama has gone through. Hiyo familia, hata mimi itakusukuma na shilingi 100,000 ili wao waumpe huyo mama heshima ya kutosha, na Mungu amlaze roho yake vyema. Na nyinyi, hiyo familia imebaki, na nyinyi muamini Mungu. Okay, kwa hivyo wangapi wanasema tusiende haraka? Tunaenda bana. Mkitaka vijana, mmechukua vijana wangu wasichana wawili tayari. Sasa mnataka kuchukua hata mama, jameni, mtalipa ng'ombe nyingi zaidi yenu. Lakini najua I know what I will do. Tutaleta vijana kutoka Ukambani. Hapa kuna Wakamba? Mweaseo? Kumbe mnajua hata Kikamba. Nasikia ni wengi zaidi hapa. Sasa vijana watatoka huko waje wasikie, wachukue wa Kisii. Lakini mjue kina mama wa Kisii ni hatari. Kama umuchapi kofi, atakuchapa wewe. Atasema wewe unaogopa wanawake. Kwa hivyo Mungu abariki sana, tuko pamoja nasi, tuimarishe uhusiano wetu, nguvu zetu, azimio iko imara. Na nyinyi mkae imara, na Mungu abariki sana. Asante sana. Tigatu wake leo mheshimiwa Kalonzo, kwa heri na huko boko igorodei waipengi. Asante sana your excellency Kalonzo Musyoka. Mama chairman wa soko. Kwa hivyo utachukua shilingi 1,200 ambao utapea familia. Sasa. Yeah. Asanteni sana na nyinyi. Asanteni.